tuamini Mungu. Baba wa mbinguni, tuna wale kwa ajili ya wakati ambao mfalme ametupa tukaweze kusikia neno lako. Tunajikabidhi mbele zako. Chukua nafasi kwa dakika hizi kidogo ambazo umetupa na ambazo Bwana umenipa. Jaza pumzi kwenye neno hili ambalo umenipa kwa ajili ya wanao hapa. Bwana Yesu, likatimize malengo na makusudi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nitumie, nijaze nguvu katika jina la Yesu, naamini. Amen. Fungua nami kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 9. Tutasoma maandiko haya marefu. Maandiko yanasema hivi: Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake. Nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Hahirothi, ukabili Baal Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Bwana akamwambia Musa, "Je, si kwa sababu wakamwambia Musa, "Je, si kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani." Musa akawaambia watu, "Msiogope, simameni tu kaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya." Bwana akamwambia Musa, "Mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako, kanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuyagawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami nitaifanya mioyo ya Misri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake yote na farasi zake." Bwana Yesu asifiwe. Nisome mstari wa 19. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikatoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni wakati Bwana amewaambia kupitia kwa Musa, "Tulieni tu nanyi mtauona utukufu wa Bwana." Aliposema hivyo, kumbe walikuwa kwa na viumbe vya mbingu zikiwafinika usiku na mchana. Mchana wingu la uvuli, usiku nguzo ya moto. Zikaondoka zikaenda nyuma yao udhibiti wa Misri wasiwafikie. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikimwomba Mungu usiku wa leo, nikiwa katika kumwomba Mungu masaa saa 8. Katikati ya maombi nikasikia kitu. Kabla nisikie kitu, nimeona kitu. Mahali penye nilikuwa naomba
nikaona mtu mweupe amekaa kwenye kiti. Ilikuwa naomba kwenye kiti kwa mlango kazini, mahali kwenye kuna hizo mapaneli za moto, na nikawa hapo mlangoni ili kujiziba kamera isinione hapo. Nikawa namuomba Mungu hapo. Katikati ya maombi kule mbele kuna kompyuta hizi za CCTV kamera huwa ziko hapo, na kuna kiti cheupe hapo. Nilipokuwa nikiomba, nimehisi nguvu fulani pale kwa kile kiti. Nimeona malaika wa Mungu akiniangalia, nikashindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Macho yake yalikuwa yanatisha, na nikawa na maombi mengi ambayo siwezi kujizuia nayo kwa sababu ya ile ambao ulikuwa pale. Katikati ya ule uwepo nikaona nikipewa kifungu hiki. Nikapewa ujumbe huu wa unabii kwa mtu hapa. Ujumbe huu ni kwamba nimepewa historia hii ambayo inaeleza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walitoka Misri na Farao alisema anawafuata nyuma. Ujumbe ambao nimepewa naambia mtu fulani hapa ambaye amefikia mwisho wa maisha yake, ya kwamba hapo mwisho wako ni mwanzo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiria ni mwisho wako, lakini Bwana anaenda kwanza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walikimbia, wakaenda, wakafika mahali ni bahari ya Shamu, hakuna njia ya kwenda huko. Na walitembea kwenye mapito hayo mpaka wakatokezea kwenye bahari ya Shamu. Musa hakujua kwamba watatokezea kwenye bahari ya Shamu, lakini walijipata wametoka kwenye bahari ya Shamu. Na walipoangalia nyuma kwenye mapito hayo wametoka, waliona Farao akiwafuata nyuma. Bwana naye alikuwa amewafanya kuwa na mioyo migumu ili ajitukuze kwa maisha ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo kuna maadui wanakufuata kwa maisha yako. Kuna wachawi wa hai wanakufuata kwa maisha yako. Si wote wanakufuata kwa makusudi yao. Wengine wamefanywa na Bwana hivyo mioyo migumu akuroge ili Bwana ajitukuze katika maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa amewafanya hivi wafuate tu. Na waliwafuata, lakini walipofika hapa, kwa macho ya wana wa Israeli walikuwa ni wanadamu, na ni wanadamu hata leo kama mimi na wewe. Walipofika kwenye bahari ya Shamu wakaitazama na macho yao haya. Walipoinua macho wakaangalia nyuma, wakaona Farao anakuja kwa kasi na jeshi lake lote. Wakaanza kunung'unika, mbona wametuleta hapa? Kwani kule Misri hakukuwa na makaburi mpaka kaamua tulete hapa ili tufe jangwani? Na tulikwambia ni heri tuache tutumikie wa Misri kuliko kukufa hapa, lakini haukusikia ukatutoa hivyo hivyo. Sasa angalia wale wanakuja kule nyuma, na wakitazama mbele yao ni maji kwa uwezo wa wanadamu, na maji yale yalikuwa ni bahari ya Shamu, Indian Ocean. Haina mwisho, na kama ni mwisho ni parefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imetaja kama bahari na maili kubwa sana kwenda karibu uda mahali parefu sana. Walipoangalia na ni wanadamu wakasema kwisha, afadhali ungetuacha huko, lakini umetuleta hapa tufe. Wakaona mwisho wa maisha yao, wakasema angalia vile umetufanya, na tulikwambia. Wakamnung'unika, mbona umetufanya hivi? Si afadhali ungetuacha kule? Musa akawaambia kwamba msiogope, simameni tu mkaone utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Bwana anaenda kuwapigania na nyinyi mtanyamaza kimya. Wale maadui unawaona hautawahi waona milele kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na aliposema hivi mtumishi wa Mungu, aliposema hivi, mara hiyo Mungu kumbe wakati akisema mambo haya, kumbe Bwana alikuwa pamoja na Musa. Wakati akisema msiogope, Bwana alikuwa pamoja na Musa. Na Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele tu kidogo hapo. Alafu nawe enda, usinililie mimi. Enda ukanyoshe fimbo yako, uyapige yale maji.
nayo yatagawanyika vipande viwili na wana wa Israeli watapita kama nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa alikuwa ameshakwisha kutangulia ya kwamba msiogope, Bwana anaenda kukupigania na utanyamaza kimya. Na wale watu unawaona hautawahi kuona tena milele. Alikuwa amekwisha kuambia. Kumbe kinywa chake kilikuwa ni kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kinywa changu leo amekifanya kinywa chake. Amini Mungu. Pale kwenye unaona ni mwisho wako, hapo ndio mwanzo wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Akapiga maji, bahari ikapasuka, wakapita wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu maombi yangu yapate kibali mchana wa leo, ipasue bahari ya maisha yako. Upite vizuri na uende. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo naongea na wewe, labda umekuja kujiomba leo. Labda umeandika na jirani yako. Labda ujumbe huu ni wako. Umeangalia mambo kwa macho ukaona umefika mwisho. Umeangalia shida unapitia. Umejaribu kwa akili zako. Umekwama mara kadhaa. Pako umesema mimi kwisha kuanzia sasa. Wacha nibaki vile itakavyokuwa. Wewe ndiwe nimetumwa kwako leo. Asifiwe Yesu. Naongea na mtu ambaye anaona shida kwa ndoa yake. Amejaribu kila mbinu lakini haviwi. Amefikia mahali na munungunika Mungu. Na kushauri usimunungunike Mungu. Kuna kitu Bwana amenituma juu yako mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye anaona ukuta wa Jericho. Nimeombewa lakini sijaona mafanikio. Nimejaribu safari zangu za kwenda nje lakini nimekwama. Kila nikijaribu njia haziendi. Maisha yangu imefungwa, hali zangu zimefungwa. Nimebaki ni vile nilivyo, sijielewi kitu. Umeona ndio mwisho wa maisha yako. Huyo ndiye mtu naongea naye mchana wa leo. Asifiwe Yesu. Naongea na wachawi ambao wamekufuatilia maishani mwako kwa safari yako ya nje. Naongea na wachawi ambao wamefuatilia maisha yako wakikuroga usiendelee. Pako wameona kwamba hawawezekani, wana nguvu. Nimetumwa kwako kama nabii wa Mungu. Kuna mchawi anaenda kuanguka hii wiki na anga ya maisha yako inaenda kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekufuata. Tunaomba tena baadaye wanakufuata. Tunaomba tena baadaye wanakufuata. Kuna maisha yamekufuata kila mara. Tunaomba lakini bado yanakufuata. Amini Mungu amenipa uwezo mchana wa leo. Lile ombi nitaomba hapa litapasua wewe mchawi na kufuata kwa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu unawaona kwamba ni kizuizi kwako wanaenda kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wale maadui, yale maisha unaona uwezi toka, unatolewa leo katika jina la Yesu. Unaenda kutolewa mchana wa leo. Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli waliona mwisho. Naongea na mtu ambaye kwa macho yake ya binadamu ameona mwisho. Anaona mwisho kama wana wa Israeli wako bahari ya Shamu. Waliona mwisho. Naongea na mtu ambaye ameumwa, ametumia dawa, lakini ugonjwa hauponi. Paka amesema basi haya ndo majaliwa yangu. Nakupa majaliwa ya Yesu mchana wa leo. Hizo dawa zinateremshwa na damu ya Yesu na kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu naongea naye hapa. Asifiwe Yesu. Kuna maisha ya mtu nanena nayo hapa. Mwisho wa mtu. Kwa akili za kibinadamu za wana wa Israeli walijua ya kwamba hii ndiyo plani ya mwisho kuangamia hapa. Lakini hawakujua mahesabu ya rohoni ya mbingu yaliyo juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Farao naye akiwafuata nyuma. Huenda ikawa kuna mchawi amekuroga akifikiria kwamba vile lile guruneti alikutupa nalo kwa maisha yako, anasema ni mwisho, hautawahi inuka tena. Anafikiria ni mwisho hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo ni leo. Mwanzo ni leo. Asifiwe Yesu. Huenda ikawa mchawi alifunga nyota yako, anasema kwamba wacha nimuone kama ataenda wapi. Ukienda step 2 anakufuata na kuchungulia kama vile Farao, anaangalia, anajua hawa watu mahali wamefikia ndo mwisho. Nenda kuwapata hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mchawi ambaye anasema mahali amefika nenda kumfuata hapo hapo. Hakika leo anakuachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Hii ni mipaka, na bahari ya Shamu iliwekwa kwa sababu ya mtego inase wana wa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Bahari ya Shamu ilikuwa ni mtego. Bwana aliwafanya kuwa na moyo mgumu wamfuate. Huyo mchawi kama amefanywa na Bwana kuwa na moyo mgumu akufuate. Mwisho ni leo na mnenea maneno ya mbingu iliyo haki. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kutangaza mwisho ambao unaona wewe kwamba ni mwanzo wa Bwana kuanzia mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Mateso yamekufuata. Kuna mateso yalinipata wakati mmoja, lakini niliishi nikijua hakuna siku yataondoka. Lakini kumbe Bwana alikuwa anasema ya kwamba ipo siku nitayaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika aliondoa. Naomba leo iwe kalenda ya mtu aondolewe kwenye mahali kwenye amewekwa. Hizo kalenda za wachawi zifyekwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchawi anakuachilia mchana wa leo. Amini Mungu. Mwili wako hautakuwa kampuni ya kufanyia operesheni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna milango ya operesheni inafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa kuna mtu kwa familia yenu ama ni ndugu yako alikuroga. Anasema ngoja nimuone kama atenda wapi. Kuna kitu alikitupa kwa maisha yako. Hujui lakini kinaendelea. Wewe unaona maisha tu hayaendi. Paka unasema nimeenda kanisa hili, nimeenda kanisa hili, nimeenda kanisa lile, bado sijaona manufaa. Kila mahali nimeenda. Nimetoa madhabahu, nimevunja madhabahu, nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Rehema za Mungu zijuu yako mchana wa leo. Hakuna kuvunja madhabahu, inavunjwa mchana wa leo. Hakuna watu kufuata, kuna runinga za wachawi zinaanguka. Asifiwe Yesu. Naongea na mtu ambaye anaona mwisho wa maisha yake. Amehesabu kutoka akiwa na miaka 20. Amehesabu mateso mpaka amefikia 30 years na zaidi. Mchawi alikufunga usiolewe, alikufinika usiolewe, na bado yu hai. Huyo ndio mwenye anatafutwa na Yesu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Rasilimali zake alizotupa kwa maisha yako zinazimwa leo. Bahari ya Shamu itafunguliwa katika anga ya rohoni, na kuna viumbe vitamezwa na maisha yako yatainuka. Yale unayaona leo utayaona tena milele katika jina la Yesu. Sifiwe Yesu. Na mimi ninaongea na watu zaidi ya 100 hapa. Hata mahali sauti wanasikia kuna mtu amefika mwisho. Lakini Yesu anaenda kukuanzia mwanzo. Yesu alisema kwamba aniaminie mimi hata angamia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu tena akasema adui alikuja kuharibu, lakini mwana wa Adamu alikuja kujenga makao. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kutengeneza. Muamini Yesu leo amekuja kutengeneza maisha yako vizuri. Pale kwenye ni mwisho ambapo unapaona hizo ni runinga za mchawi anaona mwisho. Mulika runinga ya rohoni, kuna kitu kinaonekana kwa maisha yako. Asifiwe Yesu. Naomba uweke imani kuanzia leo. Ule mzunguko wa mlima Seiri umezunguka kila ukizunguka unarudi hapo hapo. Ukipiga plani ukifikiria kwamba sasa ninaenda kutoka kwenye maisha haya, unajipata kwenye maisha hayo haujatoka. Neema ya Mungu inaenda kukutoa leo. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu itoshee, itoe hilo shida unapitia kwa ndoa yako. Hiyo shida, yule ambaye amekamata mume wako, hiyo shida ikatolewe. Kuna vitu zinafanyika. Inafikia mahali Mungu anachoka na kusinywa na tabia za wanadamu wanazofanya chini ya jua, wakitesa watu wa Mungu. Leo nimetumwa kwako, amini Mungu. Beba imani tu, kuna vita unapiganiwa. Amini Mungu, unaenda kuona utukufu wa Mungu kwa maisha yako. Asifiwe Yesu. Hilo ndilo nimetumwa na Mungu mchana wa leo. Utasimama na miguu yako, tunaenda kuabudu Mungu. Achilia moyo wako mbele za Mungu tu. Kuna vitu zinakuachilia. Kuna watu wamekuinulia vita kazini, wanaenda kuzimwa tu. Tangu olewe hujaona furaha ya ndoa. Nani mwenye aliiba ndoa yako? Uliitwa hani baby mwanzo mpaka leo hujawahi itwa. Kumbe kuna mtu amefatafata ndoa yako. Yesu ashughulike. Yesu ashughulike. Umetamani afya uone mwili ni kampuni ya magonjwa, ujui itafanya nini. Wamefunga maisha yako mpaka shilingi 10 unakosa. Hiyo roho ndio nimetumwa nayo mchana wa leo. Hiyo roho inaenda kulisikia jina la Mungu aliye hai.
Mungu aliye hai aliye juu. Amini Mungu aliye hai aliye juu. Amini Mungu aliye hai. Anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kuna siku alitoka akajitokeza akasema kwa Isaka, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimekuja nikuokoe. Mungu yu mahali hapa mchana wa leo kuokoa maisha yako. Yu mahali hapa Yesu ataokoa maisha yako. Au kuzaliwa kwanza maisha ya mateso mpaka umalizie na mateso. Kibali cha Mungu kimahali hapa, na kalenda yako inaenda kutimizwa leo. Imewekwa tiki katika ulimwengu wa roho. Imewekwa tiki katika ulimwengu wa roho ya kwamba hii kalenda ya leo, kuna dakika ikifika kuna vitu zitaondoka. Oh, Yesu. Achilia tu moyo wako. Achilia moyo wako. Yule malaika amenitokea usiku kunipa ujumbe huu. Unaenda kutimiza kila kusudi ambalo limepangwa na mbingu. Ujumbe huu linaenda kutimiza. Linaenda kutimizwa juu ya maisha yako. Achilia tu moyo wako, usijizuie. Fungua moyo wako. Fungua tu moyo wako. Na nena kama nabii wa Mungu. Usiogope. Uende ukaona utukufu wa Bwana. Usiogope. Usihofu. Simama tu. Unaenda kupiganiwa na utaona kwa macho yako. Oh, Yesu. Achilia tu moyo wako. Maisha yako hayatakuwa ya kukosa kila mara. Ndoa yako haitakuwa kukosa amani kila mara. Achilia moyo wako tu. Ujumbe huu unafanya kazi kwa maisha yako. Usiogope. Kuna mtu nyuma yako. Kuna viumbe nyuma yako. Wakati ule Bwana aliponena na Musa, kuna nguzo ya moto iliinuka ikaenda nyuma ya wana wa Israeli. Kuna wingu la utukufu liliondoka likaenda nyuma. Kuna mtu nyuma yako. Fungua moyo wako, usiogope. Kuna mtu nyuma yako. Anataka maisha yako. Yesu. Yale siyawezi Bwana, wewe unaweza. Yale siyaweza Bwana, unaweza. Yale yamenishinda mawazo, wewe unaweza. Yale siyaweza Bwana, unaweza. Yale yamenishinda akili zangu Baba, wewe unaweza. Yale siyaweza Bwana, unaweza. Yale yamenishinda na moyo Baba, wewe unaweza. Yale siyaweza Bwana, unaweza. Yale nisiyoweza Bwana, wewe unaweza. Yale siyaweza Bwana, unaweza. Yote ulimaliza, yote msalabani. Yote ulimaliza, yote msalabani. Yote ulimaliza Yesu Baba, msalabani. Yote ulimaliza, yote msalabani. Kwa kupigwa kwako ulimaliza yote pale msalabani. Yote ulimaliza, yote msalabani. Kwa kifo chako ulimaliza yote pale msalabani. Yote ulimaliza, yote msalabani. Kwa kifo chako ulimaliza yote msalabani. Yote
ulimaliza yote msalabani. Kwa aibu zote ulimaliza yote msalabani Baba. Ulimaliza yote msalabani. Laana zote ulimaliza pale Baba msalabani. Yote ulimaliza yote msalabani. Baba, kwa kifo chako ulimaliza yote msalabani. Yote ulimaliza yote msalabani. Baba, yote ulimaliza yote msalabani. Yote ulimaliza yote msalabani. Baba, yote Baba ulimaliza yote msalabani. Yote ulimaliza yote msalabani. Uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu, Uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana wa Mungu, uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Yesu Baba, uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu, kutenda maajabu Bwana Yesu, uko hapa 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 Bwana Yesu, uko hapa. achilia moyo wako mbele za Mungu, uko hapa Bwana wa Mungu, uko hapa Bwana Yesu, Uko hapa uko hapa Bwana Yesu, Baba, uko hapa tena maajabu, uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu, Baba, uko hapa Bwana wa Mungu, uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu. uko hapa Bwana Yesu. Nenda mbele za Mungu sasa, achilia tu moyo wako mbele za Mungu. Kuna ombi naenda kuomba mahali hapa, na Bwana anaenda kujitukuza kwa maisha yako. Bwana anaenda kujitukuza kwa maisha yako. Bwana anaenda kujitukuza kwa maisha yako. Kuna watu wanaenda achana na maisha yako. Kuna watu wanaenda zimwa au tawaona milele. Kuna maisha unaenda ambayo haukuwa nayo zamani. Achilia tu moyo wako, jimoye mbele ya nguvu za Mungu aliye hai. Karibu Roho wa Mungu Mwenyezi, malaika wa Mungu mwenye uwezo wa kipekee. Baba, karibu mahali hapa, karibu mchana wa leo, karibu litimize ulionena, karibu litimize ulionena. Kila aliyezimwa kiroho akafufuliwe, kila ambaye amezimwa wakifikiria kwamba ni mwisho akaanzishwa upya, akafufuliwe upya, mambo ikatendeke. Karibu Roho wa Mungu, karibu Mfalme wa falme, tawala ufalme, takasa anga, takasa anga. Naomba kibali kwako kwa ajili ya suluhisho la mtu mahali hapa mchana wa leo. Naomba kibali kwako Baba kwa ajili ya suluhisho la mzee, kijana, mama, mtoto. Kibali kwako Mfalme kwa ajili ya jambo hilo, la jambo hilo, la jambo hilo. Kuna wengine ni makusudi ya wanadamu,
Unaweza Bwana Yesu kutenda maajabu. Umetudhibitishia kwenye bahari la Shamu. Kuna jambo lilitenda. Nakwenda kuinua moyo wangu kwako. Mfalme iwe nguvu zako ziwe fimbo, zikapasue anga ya moto. Anga ya moto ikiwa ni makusudi ya mwanadamu ametesa mtu, wote ni kazi ya mikono yako Baba. Wanadamu ni waumba wewe. Ibilisi ameingilia kutesa wanao. Kibali mbele zako. Ibada hii ikawe fimbo. Bahari ya Shamu ikagawanyike. Mchawi akamezwa ndani ya bahari ya Shamu. Aliyeshika nyota ya mtu, aliyeshika safari ya mtu ya kwenda nje. Achilia moyo wako mbele za Mungu. Penya tu. Penya tu. Kuna nguvu za Bwana zinaenda kutua juu ya anga ya maisha yako. Oh Yesu mwenye neema. Yesu mwenye nguvu. Anasema usiogope. Usiogope, fungua moyo wako. Usiogope. Anasema usiogope. Anasema usitazame mambo kwa macho yako. Plani. Kuna plani ya mbingu. Kuna plani ya mbingu. Vikwa nguvu kwa silaha, kwa maombi haya na leo ninakufanya juu ya maisha yako. Maana anaenda kufanya kazi, hayataanguka chini, yataanguka na mchawi anayetesa maisha yako. Hayataanguka chini, yaani mtu aliyekusudia pesa maisha ni mambo kila wakati yanaanguka na mtu. Zama kwenye anga hiyo. Nenda kufanya maombi. Zama kwenye hiyo anga. Malaika kwenda nyumbani hapa. Umetembea lakini roho aliponena na Musa, nguzo ya moto ilienda nyuma yao. Na wingu la utukufu lilienda nyuma yao. Mchana wa leo kuna mtu nyuma yako, usiogope. There is somebody nyuma yako. Kuna mtu nyuma yako. Kuna mtu nyuma yako. Amesaidishwa leo kufuata maisha yako kwa ajili ya kuyaokoa, kufuata safari yako ya nje. Kuna mtu waliwekwa nyuma ya wana wa Israeli ili wa Misri wapigwe na Mungu wasi wasiwapate. Kuna wachawi wanalazwa mchana wa leo. Kuna kima cha Bwana kinanena. Jesus, you are the final say. You are the final say. You are the final say, Jehovah. You are the final say, Baba. Hey, Father. Jesus, you are the final say. You are the final say, Baba. You are the final say. Hakuna aliyezaliwa duniani kwa bahati mbaya. Ulikuja kwa makusudi ya Mungu. Naomba mapenzi ya Mungu itimie mchana wa leo. Anga imefunguka. Mbingu zimefunguliwa. Mbingu zimefunguliwa. Kila kilichoiwa
zilizofikiriwa na wanadamu ya kwamba ni tosha, utaishi hivyo, hautaolewa, utabaki hivyo. Kalenda ibadilike. Kalenda ibadilike. Inabadilishwa mchana wa leo. Hakuna kiumbe kinachoweza mbele za Mungu. Yesu anaitisha ufalme wako, wenye nguvu, wenye uweza, ufalme wako Jehova. Naita ufalme wako Baba. The power, the heavenly power, the heavenly power. Oh! Backup ya mbingu ifunguke juu yako. Backup ya mbingu. Upewe backup, upewe booster, upewe lift. Oh! Fungua moyo wako, kuna vitu zinapigwa. Kuna vitu zinapigwa. Kuna vitu zinapigwa. Kuna vita zinapiganiwa. Kuna ngome zinaanguka. Kuna talent zinafunguliwa. Kuna kalenda inabadilishwa. The kingdom of heaven. Ni mahali hapa. Ufalme wa Mungu ushuke mahali hapa. Kila elimu teremshwe chini. Kila aliyeleta mchana wa leo akiwa amefikisha mwisho, mwanzo wake uanze. Katika jina la Yesu. Mwanzo uanze. Aliyezimwa kifamilia, hata mzaliwa wa kwanza amezimwa haeleweki. Katika jina la Yesu. Aliye hai. I command the power of heaven. Ifungue uzalio wako wa kwanza. Penya. Utume huu ni wako. Unaanza. Uanzisho mwanzo upya. Penya kwenye maombi. Zama kwenye maombi katika uwepo huo. Kuna neno naenda kutamka na Bwana anaenda kulitenda kwa maisha yako. Kuna anga zinaenda kubadilika. Kuna dokumenti za mtu zinaenda kufunguliwa. Zilifichwa mahali, wakazificha ndio maana unateseka. Hizo dokumenti za shule. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu aliye hai. Kuna nguo ya mtu iliibwa. Nguo ya ndani iliibwa. Na wachawi wakazichukua. Katika jina la Yesu itavutwe. The mighty name of Jesus the Son of God. Kata. Hiyo nguo iliibwa ikaenda kafanywa uchawi. Irudishwe. Kimiujiza. Hiyo nguo. Ipotee kwenye mizimu ya mchawi. Ipotee kwenye madhabahu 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 ya mchawi. Achilia moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Natangaza kila rasilimali iliyoibwa iregeshwe. Kila kipawa ambacho kiliibwa kwa maisha yako akakuzima. Hivyo vipawa, Roho wa Bwana ndiye anayegawanya vipawa. Zirudishwe. Kila wingu la usingizi ulilofika kwa maisha yako wakakuzima. Maana waliona ukiomba utaharibu kazi zao. Katika jina la Yesu. Ulikuwa unaona sasa uone tena. Leo ni mwisho. Umebaki unatazama mambo kwa macho haya. Leo badilisha macho yako utazame kiroho. Leo badilisha macho yako utazame kiroho. Leo badilisha. Natangaza vita katika ulimwengu wa roho. Natangaza vita katika anga ya boma la mtu. Natangaza vita katika anga ya mchawi. Natangaza vita mchana wa leo. Msako wa Roho Mtakatifu. Msako wa nguvu za Bwana. Zikamate. Hata ataki kwa pepo. Hata ataki kwa mchawi. Pigwa na hata ataki.
nguvu zinakufikia mahali penye upo. Achilia moyo wako mbele za Mungu. Kuna vitu zinakamatwa. Bwana Yesu semaje haya bali ni damu yako. Na achilia uweza na utukufu wako. In the mighty name of Jesus. Ifanye kazi. In the mighty name of Jesus. Kamatwa. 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 Katika jina la Yesu aliye hai. Kamatwa. In the mighty name of Jesus. Pigwa na nguvu za Mungu. Pigwa na nguvu za Mungu. In the mighty name of Jesus. Kamatwa. Kamatwa usiwe kujizuia. Kamatwa. Popote ulipowekwa. Hiyo damu imekukamata. Ikutoe in the mighty name of Jesus. Kamata. Katika jina la Yesu aliye hai. Kamata utolewe. Toka kwenye mizimu. Oh yes. Roho Mtakatifu wa Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu. You are the miracle performer. You are the miracle performer. You are the miracle performer. You are the final say. Achilia moyo wako. Bwana Yesu, mapenzi yako itimie mchana wa leo. Itimie mchana wa leo. Itimie mchana wa leo. Shuka zaidi mahali hapa. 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 Tena maajabu ufanye. Tena maajabu mahali hapa. Tena maajabu ufanye. Tangaza mwisho wa maisha ya mtu ya taabu. Tangaza mwisho wa taabu za mtu. Tangaza mwisho wa taabu za mtu. Tangaza mwisho wa taabu ya mtu. Makusudi ya wanadamu juu ya maisha ya mtu yapinguliwe, maana hayafanyi kazi zako. Makusudi ya wanadamu hayafanyi kazi zako. Yesu, yapinduliwe, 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 yapinduliwe. Walizopanga kafara, magonjwa, mauti, in the mighty name of Jesus. Kwa kinywa cha Mungu aliye hai, nafunga mauti kwa boma la mtu. Naifunga hiyo mauti. Naelekesha kwa mchawi. Nafunga hiyo mauti. Naelekesha kwa mchawi. Nafunga hiyo mauti. In the mighty name of Jesus. The power of the Holy Spirit. Hilo jeneza lifunguliwe. Liwekwe huyo mchawi. Lifunguliwe. Liwekwe huyo mchawi. Lifunguliwe, liwekwe huyo mchawi. Waende, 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 waende. Waende. In the name of Jesus Christ. Madhabahu ya umasikini na ufukara, maroho ya madeni, uchawi huo uliotupa kwa maisha yako, katika jina la Yesu naamrisha uoke hiyo anga ya uchawi. Roho ya madeni ngoke, roho ya madeni ngoke, roho ya madeni ngoke, katika jina la Yesu aliye hai. Toka madeni ya kiuchawi yaliyotupwa ili ufukarike. Toka, toka kwa mtu. Toka in the mighty name of Jesus. Toka in the mighty name of Jesus. Toka in the mighty name of Jesus. Maroho ya masikini ngoka, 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 ngoka. Ngoka katika jina la Yesu. Ngoka katika jina la Yesu. Ngoka kila mahali. Naona madhabahu ya magonjwa ya tumbo ambayo imeenda mpaka umefika mwisho, umemeza dawa imefika mwisho. Pressure, sukari, asma, katika jina la Yesu aliye hai. HIV ya kiuchawi ngoka in the mighty name of Jesus. HIV ya kiuchawi ambayo ilitupwa na mtu ngoka in the mighty name of Jesus. Down, down, down in the mighty name of Jesus. Down in the mighty name of Jesus. Pigwa na nguvu za Mungu.
kufa kwa mwili. Yeyuka. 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 Aliyekutupia leta hivi rudi. Imrudie. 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 Ng'oka kwa damu yake na mishipa na mifupa. Ng'oka. Inuka uende mapema. Toka. Kuna mtu anakosa kazi kila mara sio kwa hali ya kawaida. Wewe uchawi uliotupwa unao kumonika. Kila mahali kwenye unaenda kutafuta kazi wanakupata. Toka na uchawi. Achana na mtu. Achilia mtu. Achilia mtu. Achilia mtu. Achilia mtu. Achilia mtu. Eti atapata kazi. Ninakupiga kwa damu ya Yesu. Mwisho leo katika jina la Yesu. Aliyefungwa asiolewe. Ewe kifungo aliyefinika mtu, kijana, msichana, asiolewe katika jina la Yesu aliye hai. Aliyetupa hicho kifungo, aliyefanya huo uchawi, ayumbishwe, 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 ayumbishwe na nguvu za Mungu. Ayumbishwe na nguvu za Mungu. Ayumbishwe na nguvu za Mungu. Apigwe, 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 apigwe. Amini Mungu, nene na kuomba mchana wa leo. Kuna vitu zinaenda kukuachilia. Kinywa cha Bwana kimenena. Mwisho. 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 Usipigane. Unaendelea kupiganiwa. Na utaona tu. Utanyamaza kimya, utasema kitu. Unaendelea kupiganiwa. Hawezi. Kunaye anayeweza. Amini Mungu. Amini Mungu sasa. Amini Mungu sasa. Nyosha mikono yako juu. Funga macho yako. Kuna viumbe wanatembea mahali hapa wa mbinguni. Atilia moyo wako wakati na majira ya kuna mambo yanatendeka katika roho. Na mimi ninaenda kumulilia Bwana aliye hai. Kuna vitu zinaenda kufanya mwisho leo. Kalenda zinabadilika leo. Katika jina la Yesu aliye hai. Mungu aliyeniita katika sehemu hizi. Ulizijua. Sikujua atakutana na nani mfalme. Hawa ndio walionikutanisha nao. Kuna mtu mchana wa leo Bwana Yesu ameona mwisho wa maisha yake. Umemuona roho wa Bwana. Umewaona Jehova. Umewaona. Umewaona. Usingetuma neno hili. Umewaona.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ijulikane mchana wa leo ya kwamba uhai na ni wewe uliyeniita mahali huko. Yesu, simba wa kabila la Yuda, nyosha mkono wako juu mpendwa. Yesu uliye hai, for the form of fire, kila utawi uliosimama kwa maisha ya mtu, kutesa kwa anga yake, kumtesa maishani mwake, kwa magonjwa, HIV za kimapepo za kiuchawi, laana, mateso, madeni, roho, majini, laana za ukoo, ndoa iliyofungwa, walioisima kiuchawi, mchana wa leo kwa nguvu zako na uweza wako, I command now in the mighty name of Jesus, toka wewe anga ya giza, toka wewe anga ya giza, na amrisha moto toka mbinguni uanguke juu ya mchawi mchana wa leo, uanguke juu ya mchawi mchana wa leo, popote alipo, akiwa shambani, akiwa kwa mlango ule ameketi, apigwe na nguvu za Mungu, apigwe na nguvu za Mungu. Mwingine yuko sokoni, apigwe, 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 apigwe. Mwingine alichukua nyota za watoto wako, akachukua elimu, mwingine akachukua nguo ya ndani, apigwe, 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 apigwe. Na mwisho kila kifungo kikuachilie, kila kifungo kilichofunga maisha yako kikuachilie, sema Bwana majeshi, toka ya vifungo, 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 toka kwa maisha ya mtu, toka kwa maisha ya mtu, toka ya vifungo, toka kwa maisha ya mtu, toka, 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 toka kwa maisha ya mtu. Magonjwa kwa tumbo vyatuliwa na damu ya Yesu, tapikwa vile vyakula vilivyolifilishwa, vitapikwa vile vitu chini, vitolewe nje, vitolewe. Magonjwa inaoja kwa tumbo, toka kwa tumbo, toka kwa tumbo, toka kwa tumbo. Spiritual husband, jini mahaba ya kulala na mtu kwa ndoto, hiyo ndoa ya majini mahaba ikatike katika jina la Yesu. HIV itapigwa chini katika jina la Yesu, chini katika jina la Yesu. Tolewa, tolewa, tolewa. Na amrisha kila uchawi aliyekufuata, na nena na wewe uchawi unayefuata mtu yule, unayefuata mtu yule, unayefuata kijana yule, unayefuata maisha yake, uliyeenda kwa mizimu ukapewa sadaka. Ewe mchawi unayefuatilia mtu, mwachilie. Achilia mtu, achilia mtu, achilia ndoa ya mtu, achilia ndoa ya mtu, achilia ndoa ya mtu, achilia ndoa ya mtu. Mwaka kwenye hiyo ndoa, ninakuamrisha mwaka kwenye hiyo ndoa. Toka, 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 toka. Lazima naamrisha nguvu za Mungu zimeze uchawi pamoja na mchawi. Toka, piga kwa hilo nene, piga kwa hilo nene, piga kwa hilo nene, piga kwa hilo nene. Katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ninatupa magonjwa kwa mchawi, ninatupa magonjwa kwa mchawi, natupa magonjwa kwa mchawi. Gruneti ya magonjwa, piga tumbo ya mchawi, piga tumbo ya mchawi, tupa magonjwa mpema. Nasha mikono yako tu, tupa, tupa, kaskazini magharibi, pembe nne za dunia, tupa huo ugonjwa wewe, tupa pembe nne za dunia. Ugonjwa wa pressure, penya kwa mchawi, kaskazini, penya magharibi, penya kusini.
wamekamatwa, wengine wamekamatwa, wamepigwa na ugonjwa, kitongo kimebadilika. Mwingine yule anaketi chini. Oh! Tafutwa wewe uliyeroga. Tafutwa. Kile ulichokifanya kwa mtu. Back to sender. Mpendwa, regesha. Backfire. Kaskazini, magharibi na kusini na mashariki. Regesha huko ziende. Tamka back to sender. Lile ambalo unaliona lilitupa kwa maisha yako. Linene. Niambie back to sender. Enda katika jina la Yesu. Back to sender. Rudi huko. La sivyo ubadilishwe njia, upelekwe jehanamu. Rudi huko. Moto wa Roho Mtakatifu. Tuma moto sasa. Waangukie wewe mchawi mchana wa leo. Moto waangukie wewe mchawi. Kijana afunguliwe ndoa yake katika jina la Yesu. Permanent deliverance. Kufa uchawi. Na iwe hivyo. Kufa uchawi. Agana na mtu. Hapa ni bahari ya Shamu imefunguliwa. Agana na mtu. Maana maagano yako nimeyavunja. Agana naye. Kwa heri katika jina la Yesu. Kwa heri ni lazima, bahari ya Shamu imefunguliwa. Kwa heri. Agana na mtu. Mavazi yako yakuliwe. Achilia miguu ya mtu. Achilia mguu wa mtu. Utapigwa katika jina la Yesu. Macho ya mtu yaachiliwe. Agana na mtu. Mwisho. Agana naye. Naamrisha mwisho si wako tena huyo. Mwisho si wako tena. Mwisho. Inatendeka. Bye shetani. Bye. Upigwe na umezwe kwenye mapito haya ya neno la Bwana mchana wa leo. Usipite hapo, uangamizwe. Unapokanyaga kwa anga ya mtu anguke ufe. Unapokanyaga kwa maisha ya mtu anguke ufe. Unapokanyaga kwa watoto wa mtu anguke ufe. Katika jina la Yesu. Uanguke ufe. Hatua zako ziwe butu, zipigwe. Mwisho na kutangazia. Final. The mighty name of Jesus. Final. The mighty name of Jesus. Final. The mighty name of Jesus. Utacheza ndoa hii tena. Final. The mighty name of Jesus. Final. Mwisho leo. Final. Shema na nguvu mwisho. Final. Mwisho.
mwisho leo. Final in the mighty name of Jesus. Ni mwisho leo katika jina la Yesu aliye hai. Ni mwisho leo. Mwisho. The mighty name of Jesus. Mwisho katika jina la Yesu. Mwisho the mighty name of Jesus. Mwisho the mighty name of Jesus. Now, na kuamurisha roho ya giza, uinue mikono yako uenende. Inua mikono yako uenende. Toka pembe ya kanisa hili mpaka kwa madhabahu. I command demon spirits. Enda sasa. Enda. Upige bye bye wewe. Inua mikono yako juu. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kimbia wewe. Kimbia wewe. Enda. Mapito yamebadilishwa. Maisha yamebadilishwa. Inua mikono yako juu. Katika jina la Yesu aliye hai. Pokea kibali kipya in the mighty name of Jesus. Pokea kibali kipya katika jina la Yesu. Pokea maisha mengine in the mighty name of Jesus. Ndio hiyo inakuja kwako. Ndio hiyo inakuja kwako. Cheka tu moyo wako. Ikiri sasa, ikiri upokee. Kiri kupokea. Kiri tu kupokea. Karama, vipawa zote zimekufika. Kila kitu kimebadilishwa. Kiri kupokea. Popote ulipo katika nyumba hii, mshukuru Bwana, inatendeka. Ishatendeka. Yule malaika aliyetoa usiku omba sasa. Kuna vitu zimerudishwa kwako. Kuna wachawi wameanguka kwako. Neno hili, kuna mwanzo umeanza upya kwako. Unatoka mtu mwingine hapa. Hata kuomba sasa. Mwanzo upya umefunguliwa kwa maisha yako. Omba sasa. Asante Yesu kwa kubadilisha maisha ya uzao huu. Asante Mungu kwa kubadilisha maisha ya uzao huu. Asante kwa kubadilisha maisha yao. Asante kwa kubadilisha maisha yao. Asante kwa uwezo wako. Asante Roho wa Mungu. Nani kama wewe Yesu?
Nani mzuri kama wewe? Asante kwa ufalme wako. Asante kwa kuwa. Asante kwa uwezo wako. Na kushukuru kwa maisha mapya umeyabadilisha kwa mzee yule, mama yule, kijana yule na mtoto yule. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza maisha mapya kwa jina la Yesu. Natangaza maisha mapya kwa jina la Yesu. Natangaza new chapter in the mighty name of Jesus. Asante mfalme. Asante Roho wa Bwana. Pokea sifa na utukufu. We glorify your name. Oh Lord mighty. Natangaza kuwekwa huru kwa kila aliye katika madhabahu. Katika jina la Yesu. I command the power of deliverance to be upon you now. In the name of Jesus. Nguvu za ukombozi, damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu ukufungue, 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 ufunguliwe na Roho Bwana, ufunguliwe Bwana katika jina la Yesu. Funguliwa katika jina la Yesu. 3 funguliwa. 4 funguliwa. Madhabahu imeshika moto. 5 funguliwa. 6 funguliwa. 7 funguliwa. Ninawakusanya nyote, kila aina ya kiumbe ndani ya media wana hawa chini ya nyumba hii. Ninawakusanya, nawakusanya, ninawakusanya kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Ninawakusanya in Jesus mighty name. Mwisho, I set you free in the mighty name of Jesus. I set you free. I set you free katika jina la Yesu. Amka ukiwa umefunguliwa. Imetendeka. Wacha waamke wenyewe. Ambaye hajaweza kuamka macho. Amka, umefunguliwa. Umefunguliwa. Tulia kwenye uwepo huo. Tulia kwenye uwepo huo. Nataka nikuwekelee mkono, upokee vipawa vya maajabu ajabu. Ukatembee nazo kwa maisha yako. Utaogopa kuanzia leo. Katika jina la Yesu. Funguliwa. Kama umefunguliwa amka. Katika jina la Yesu. Inuka tu kama umefunguliwa. Yes. Kama umefunguliwa inuka, tusimame tu chini hapo. Usiende mbali, tulia. Tupokelea mkono, upokee nguvu toka mbinguni. Unatembea na vipawa visivyo vya maajabu. Kuna anga unavikwa nayo hapa. Kuna vipawa unaregeshewa, kuna maombi unaregeshewa, kuna vitu unaregeshewa mchana wa leo. Hiyo ilikuwa nakombolewa na kuzima kwa wachawi wako. Na unabii Bwana ametoa. Wachawi wako wanaenda kukufa ni mwisho leo. Hata kukufuata milele. Wanakufa ukiona kwa macho. Na unapewa nguvu. Wengine wanaenda kuangusha wewe mchana wa leo tu. Naona mtu ana kipawa cha kuangusha wachawi hapa. Leo nakurudishia hicho kipawa. Hicho. Pewa mwenyewe kipawa chako. Pokea kipawa chako. Pokea kipawa chako. Mikono yako inaenda waka moto wa mbinguni. Utamuota mchawi ataanguka chini. Pokea hicho kipawa. Asante Roho wa Mungu. Asante Roho. Enda na mtu huyu mfalme. Enda na mtu huyu Jehova. Kawe nyuma yake. Kawe nyuma yake Yesu. Kipawa hiki
itende kazi kwa maisha ya mtu. Asante. Naona watu zaidi ya 5 walipewa vipawa za macho ya rohoni kuona wazi, lakini hawaoni tena. Uregeshewe macho yako ya rohoni. Uregeshewe macho yako ya rohoni. Macho ya rohoni uregeshwe. Huo upofu umoke. Huo upofu umoke. Huo upofu umoke wa kiroho. Chukua macho yako ya rohoni. Hiyo imefunguliwa. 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 Hata watakuwa kinuka na waona tu. Oh. Wengine Bwana aliwaita mwisho mkimuomba yeye. Umeacha maombi. Umepigwa na nguvu za giza mkatana na maombi. Rudi kwa makao yako. Regeshwa kwa makao yako. Regeshwa kwa makao yako. Kwenye uhai wako. Huko ndiko kwenye uhai wako. Huko ndiko kwenye funguo ya maisha yako. Regeshwa huko. Aliyekuita anaita urudi. Rudi mahali kwenye ulisaini uwe. Nani aliyekutoa hapa? Uregeshwe. Uregeshwe. Naona kiu ya maombi wengine walifungwa. Ichipuke hiyo kiu ya maombi. Ichipuke hiyo kiu ya maombi. Ichipuke hiyo kiu ya maombi. Ichipuke kiu ya maombi. Ichipuke, ichipuke, ichipuke. Ichipuke hiyo kiu ya maombi. Kiu ya maombi. Mafuta ya maombi. Roho ya kufunga na kuomba. Waliweka magonjwa kwa tumbo yako ili usifunge. Hayo magonjwa itolewe ya ulcers, zitafingwe, zing'oke kwa maisha yako. Kila kizizi kilichowekwa ili ya kwamba usimwelekee Mola wako kinatolewa mchana wa leo. Tolewa katika jina la Yesu. Tolewa katika jina la Yesu. Tolewa iwe vizuizi. Tolewa iwe vizuizi. Tolewa iwe vizuizi. Roho ya sababu. Tolewa kwa maisha ya mtu. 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 Enyi vizuizi ambazo mmewekwa. Vizuizi tu. Enda. Bwana asema uende. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Fungua moyo wako tu. Yesu. Achilia moyo wako kwenye uwepo huo. Ni masaa ya kwenda kujazwa nguvu na kukipa Roho wa Bwana, na pepo na mchawi anaenda kuanguka kuachilia maisha yako. Oh Yesu. Yesu. Walipokusanyika siku ya Pentekoste, Roho wa Mungu, Yesu aliwaambia tulieni katika mahali hapo tu, na uweza wa Bwana aliye juu utatua, utalijaza hema, halitakuwa la kawaida, na ndimi zitabadilika, zitakuwa cheche za moto. Roho wa Mungu atajaza watu. Wa lugha tatamka lugha, wa macho rohoni nitaona, wa vipawa na karama na lugha za ufunuo, tafsiri, vipawa za uponyaji, matendo ya miujiza zitachipuka katika jina la Yesu aliye hai. Holy Spirit. Holy Spirit. Kuna vipawa mahali hapa.
Kuna vipawa mahali hapa. Kuna vipawa mahali hapa, vipawa vya mbinguni. Hiyo zinanyeshewa vipawa, zinaachiliwa vipawa, zinaachiliwa vipawa, zinaachiliwa vipawa, zinaachiliwa katika maishani mwako, zinaachiliwa katika jina la Yesu aliye hai. Yesu wangu. Chukua nafasi yako. Kama ni watu wa huku watulie mahali pale, na kama ni watu wa huku wakuje mmoja mmoja, wakuje watatu watatu hapa. Nikuwekelee mkono, upokee nguvu za Mungu, uende nazo kwa maishani mwako. Na aliye madhabahuni mwacheni hapo, atafunguliwa sasa hivi, naye atapokea. Walio huko watulie hapo hapo tu. Nikiekelea mkono huku na kuja na huko. Fungua moyo wako, mkono umejawa na neema, una nguvu za Mungu. Ninaachilia nguvu za Bwana juu ya maisha yako. The Spirit of the Lord be upon you now. The Spirit of the Lord be upon you. The Spirit of the Lord be upon you now. The Spirit of the Lord. Nikikuwekelea mkono naenda pale nyumba kile kupokea hiyo. Inua mikono yako juu. Achilia moyo wako. Hizi nguvu hutazizuia. The Spirit of the Lord. Roho wa Mungu. Roho wa Mungu. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu wa ahadi ya Bwana. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. Itendeke. Roho wa Mungu. Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Bwana. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. Usijizuie hizo nguvu, jaachilie. Iwe vile Bwana apendavyo. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. Roho Mtakatifu wa Mungu aliye juu. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. Pumzi ya uhai milele. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. Heavenly power. The Spirit of the Lord.
wa Mungu. Ukiona nafasi unaweza kusonga mbele ukapisha mwenzako kama nimekuwekelea mkono. Una nguvu za ajabu. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. Most High Lord. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. Roho Mtakatifu wa Bwana. Roho Mtakatifu wa Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Pumzi ya uhai Baba. Pumzi ya uhai. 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 Kila kitu kimefunguliwa. Pumzi ya uhai. The Spirit of the Lord. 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 Utukufu wa Mungu aliye juu. Utukufu wa Mungu aliye juu. The Spirit of the Lord. The Spirit, the Spirit, the Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. Is on nguvu. Enda ukaue wachawi sasa. Enda nje ya Kenya. The Spirit of the Lord. Mwisho wa mateso, roho inaopiga mateso tendeke. The Spirit of the Lord. Roho Mtakatifu wa Mungu. Uweza wa Mungu aliye juu. Achilia moyo wako ukiwa pale nyumbani. Achilia tu moyo wako. Hichi kipawa kikafanya kazi kuanzia leo. The Spirit of the Lord may kill you demon spirits. Na kukata na upanga Roho Mtakatifu. Out the mighty name of Jesus. Shua na Mungu. Mwachilie. Mwachilie. I kill you now. I kill you now. I kill you now. I kill you now. Na kukunja mkono tosi mpaka miguu mpaka wapi. Jesus mighty name. Kuna mikono yako juu. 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 Shikana mikono na rafiki yako wewe. Bye bye. Kimbia. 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 Kimbia.
Kimbia mwende. Na wakusanya na wakusanya nyote. Nipe nguo. In the mighty name of Jesus. Mungu hii kupiga mpaka kuzimu. In Jesus mighty name. Mwachilie. Kusha. I set your life free. In the mighty name of Jesus. Na hii ndiyo ishara. Nweni mikono yenu juu. Funga tu macho yako. The Spirit of the Lord. The healing Spirit. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. Roho hizo nguvu haya machozi nayafuta leo. Kama sijakuwekelea mkono njoo hapa. Hata kama mtenda kazi njoo. Yesu na mikono yako juu. Kimalizana na hawa ukiwa umekuja na dhabihu ya kuvunja madhabahu. Kwenye uwepo utakuja hapa mbele. Takupulizia pumzi na madhabahu itakuwa imeenda kwa maisha yako. Nweni mikono yenu juu. The Spirit of the Lord. Leta hapa madhabahuni. Hakuna pepo atakanyaga kwa madhabahu apone. Anakufa instantly.
Weke hapo madhabahu. Kuanza kuhudumia kwa madhabahu. Na mikono yako juu. Hata wewe uliobaki, inua mikono yako na uenende. Hata nguvu za kuinuka zikushinde. Umetupa nguo hii ndio nairegesha kwako. Anza kwenda. Maana guruneti hii nakutupia nayo itakuua. Anza kwenda. Mwachilieni mikono yake, mshike miguu. Inuka na uenende. Maana nakutupia guruneti hii na kuua milele, utawaifuata mtu. Amesaluti ya mtu. Nenda. Nenda. Uende. Nikutupie guruneti. Haya, enda. Nenda. Inua mikono yako uwage. Milele usiwahi kurudia. 1 2 3 4. Eda! I command you in the mighty name of Jesus. Inua hiyo mikono wende. Kwani? Unani wewe? Nani? Nilikupiga ukatapika damu huko. Na hivi bado unarudi tena. Dada yako umemfunga mguu. Yuko wapi? Yuko hapa. Yuko wapi? Nilikupiga ukatapika damu, sasa bado umefunga dada yako ukamfunga mguu. Na wewe nayo umemfunga nini? Nilikuja nikamfungua. Kwa hivyo bado dada yake ndio umemfunga. Wewe huwezi kumfungua. Na nilikupiga ukatapika damu. Sikia, kabla nikuue uende kuzimu, fungua hicho kifungo kwa dada yake. Wewe dada yake mwachiliwe. Na mleta kwa madhabahu hii kiroho. Tupambane angani. Tupambane angani. Tupambane angani. Tupambane angani. Ndio huyo amefika kwa madhabahu hii. In the mighty name of Jesus. Na mfungua mguu wake. Utakapofunguliwa hiyo leso kwa miguu, hivyo yeye amefunguliwa. Katika jina la Yesu, fungueni hiyo leso na amefunguliwa. Funguliwa. Funguliwa. Hivyo ndio nafunguliwa. Hivyo ndio nafunguliwa. Haina haja mfungue mwenyewe. Mfungueni. Nimewa-anoint mafuta, mfungueni katika jina la Yesu. Fungueni afunguliwe. Mwisho. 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 I set you free in the mighty name of Jesus. Aka. Piga Yesu makofi. Enda pia wewe. Toka kwa ndoa yake. Na mikono yako miwili uende. Eti unatesa ndoa.
na kutoa kwenye ndoa. Roho Bwana amekuona. Ngoma kwa hiyo ndoa utaharibu hiyo. Nguvu zako ziishi. Hiyo nguo umefungwa na kufunga katika jina la Yesu. Hivyo ndio nimekufunga. Hivyo ndio nimekufunga. Hivyo ndio nimekufunga. Hivyo ndio nimekufunga katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai. Napofunguliwa nguo hiyo ndivyo kutoa kwenye hiyo ndoa na ndoa nimeifungua. 1 2 3 the mighty name of Jesus. Fungueni hiyo nguo na nimefunguliwa hiyo ndoa. Nifunguliwe, funguliwe, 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 funguliwe. Funguliwe. Shikeni hiyo miguu. Shikeni miguu mfungue hiyo nguo. Hiyo ndio imefunguliwa. Kama tena vizuri. Jesus mighty name. Okay. Okay. I set the marriage free in the name of Jesus. Amka. Amka. Usimwanguse. Amka. Umefunguliwa. Yes. Piga Yesu makofi. Njoo. Nipe mkono. Pokea ndoa yako kuanzia leo. In the mighty name of Jesus. Enda sasa. Toka pia wewe. Hapa si kwako. Na mikono yako achilia mwana wa Mungu. Moto unawasha kwa madhabahu hiyo. I supply the power of the Holy Spirit. Badilisheni. Demon spirit. Kuna mwenye urafiki na wewe. Inua mikono yako na uende. Nani wewe? Unani? Mleteni hapa alafu mfunge hiyo nguo. Hiyo nguo imejawa na moto wa Roho Mtakatifu. Mfungeni kutoka kiuno mpaka huko chini. Mfungeni, badilisheni mfunge. Taja jina lako, nani na unafanya kazi gani? Maana leo ni mwisho wa kazi zako. Taja jina lako wenende. Sina urafiki na wewe. Kabla niwakusanye ni watoka pamoja. Toka! Nini umefunga kwa maisha? Umefunga nini? Nini? Nini umefunga? Nini umefunga? Ulitesa huko hapa, utatesa tena. Ulifaulu huko hapa, nimekuweza. Simba wa kabila la Yuda, Yesu mwana wa Mungu anafanya ukombozi na kuamrisha kila kifungo leo kwa maisha ufunguke. Funguliwa. Funguliwa. Unajifanya jeuri. Utaenda mountain. Tena mountain. Bwana Yesu na anointing nguo ile kwa moto na nguvu zako na damu yako Yesu. Na achilia moto uanze kuchomeka. Chomeka na moto. Enda. Bwana Yesu nguo ile anapofunguliwa ndivyo maisha yake yamefunguliwa. Katika jina la Yesu fungueni hiyo nguo.
badilisheni. Kuna mikono yako wewe. Baba, kila vifungo nimezitoa kwa maisha yako. Nenda. Maana hakuna uhai wa mateso yenu ndani yake, nimeng'oa vyote. Bahari. Shikana mikono na wewe mwenzangu, ndio nyote. Enendeni nyote wili. Enendeni. Haya, paa uende. Paa uende. Paa uende. Enda. Mwisho. I set your life free in the name of Jesus. Ngoja. Amka, umefunguliwa. Pigia Yesu makofi. Lakini mwacheni hapo. Najua dawa yake. Funguliwa. The mighty name of Jesus. Funguliwa. Mwisho. Bahari. Back to normal. In the mighty name of Jesus. 1, 2. Mufungeni hiyo nguo na hii. Permanent deliverance. Hiyo ndo ahadi ya Bwana ndio hiyo. In the mighty name of Jesus, with the power of the Holy Spirit, regeshe ufahamu wako na kila kifungo kilichofungwa kiregeshwe, kifunguliwe. In the mighty name of Jesus, unapofunguliwa nguo hii, ndivyo kila kifungo kwa maisha yako ndivyo king'oke na maisha yako iwe huru. In the name of Jesus, ufungueni hiyo nguo. Yesu, akili, macho, ufahamu, masikio zote nimekuregeshea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea ufahamu wako. In the mighty name of Jesus. Anatakasika. Piga Yesu makofi. Hivyo ndo anaachana naye. Wakimaliza hivyo kisha na walichukua macho, kila kitu wanamregeshea. Wachawi wachalani. Mwenye safari ya kwenda nje ya mambo njoo. Kiwa na safari ya kusafiri imekuwa na mikosi, njoo. Mlete nyama madhabahuni. Ametafutwa na Mungu toka usiku. Amewaiwa sasa. Ashukuriwe Roho Mungu amekuleta hapa. Ulikuwa umekiwa vizuizi usije leo, lakini Bwana amekuleta. Achilieni safari yake ya nje, muachilie mara moja. Nyota yake muachilie mara moja. Maana nyinyi mliosalia, hii wingu ya mwisho inawaua. Hamtabaki hata mmoja. Hii wingu ya mwisho hamtasalia, hamtainuka. Moja yuko chini, huamki wewe. Na nyinyi wawili mliobaki, rasilimali zote mlizozifunga na kuziba na kuzificha, zitafute uziregeshe. Mahali ulipo ni nchi tofauti. Mwachilieni mikono, atafute aregeshe. Regesha nyota yake. Unaijua vizuri sana nilivyoichukua pale. Hata hivyo usipoichukua ninairudisha. Katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nini nani nyinyi? Ikiwa 5 waliangushwa chini, 3 mtaweza.
Njoo uzunguke hukumu ya kile mkono kwa tumbo. Na laza wote watatu mchana wa leo. Naona mmoja ndio yule. In the name of Jesus. Mbadilisheni mweke mkono kwa tumbo. Hii ndio final. Wiki hii kuna habari nyingine zinakuja kwa mchawi. Roho wa Mungu mwenye enzi na mamlaka, ninachota nyota yake popote kwenye aliziweka. Yes. Ninaichukua katika jina la Yesu aliye hai. Ninaichukua katika jina la Yesu aliye hai. Ninaichukua katika jina la Yesu aliye hai. Mzuieni nione hiyo sura. Naichukua hiyo nyota, naichukua hiyo nyota, naichukua hiyo nyota, naichukua hiyo nyota. Mwisho. Inua mikono yako tuchukue nyota yako. Inua tu. Achilieni mikono yake inua tu. Achilieni mikono yake inua tu. Nimefunga ichikilio. Chukua nyota yako. Chukua nyota yako. Inua mikono tu. Nairusha ikuvae hii. Nimeirudisha ndani ya makao haya katika jina la Yesu aliye hai. Yes. Ishi humu ndimo limo pewa na Bwana huishi. Baba, katika jina la Yesu, you are the final say. Piga mchawi, tumbo iharibike. Ninatupa bomu ya mbingu. Natupa bomu ya mbingu. Natupa bomu ya mbingu. Wewe ambaye uko kitandani au na uzima wa mwanya, uko na stroke, na paralyzisha mwili wote pande mbili. Kidney na ziwa zote in the mighty name of Jesus. Na wewe wa pili na watatu, hivi ndio unabadilisha maisha yako, yatakuwa ya hospitalini kila mara mpaka ukufe. One, two, three, four. Tafutwa na haya magonjwa. Tafutwa na haya magonjwa. Popote ulipo hapo chalani. Tafutwa. Taa imewaka. Miale ya mbingu ikumulike. Popote ulipo shambani njiani. Jesus mighty name. I set your life free. Nimefungua safari ya nje katika jina la Yesu. Miguu ikanyage nje ya Kenya in the mighty name of Jesus. Aka. Piga Yesu makofi. Ndonya. Inua mikono yako juu. Nimefungua safari za nje na kila aina ya vizuizi nimezitakasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea in the mighty name of Jesus. Nimefungua kwa mamlaka ya mbingu in the mighty name of Jesus. Pokea in the name of Jesus. Nani amekuja kuvunja madhabahu ungekuwa ushafika hapo? Funguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Funguliwa. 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 Leteni hapo katikati. Mwacheni hapo, sameni mzigo. Wanza kuchomeka. Wanza kuchomeka. Wanza kuchomeka. Kenda huko nyuma uchomeke. Chomeka. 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 Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto wa mbinguni. Bye bye. Wewe. Wewe. Paulo ni makao yako. Tembea, nimekupa miguu. Tembea uende. Huyo umemshika ashike moto.
In the mighty name of Jesus. Moto, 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 moto pako mwachilie. Moto, moto pako mwachilie. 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 Moto! Mregesheni Mungu anasema. Nashaku achilie. Mshikeni mbadilishe kusanya watu kwa pamoja waende kusema. Anatakasika. Ninawakusanya kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Na wakusanya agano lako nalivunja, madhabahu yako nalivunja katika jina la Yesu aliye hai. The most high name that is above of the all name. 1 2 3 4 5 6 7 in Jesus mighty name. Mwachilie. Kutane na nguvu za madhabahu hii. Enda pia wewe. Leteni maji pa. Leteni. Bwana Yesu si maji bali ni damu ya ukombozi na utenda maajabu. Ikiwa kwa mkono wa mwanadamu inashindikana, kwa damu yako inawezekana. Na badili maji haya kwa damu yako. In Jesus name. Hizo ishara zako zote nasitisha chini kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu na macho hapo chini anafunguliwa mara hiyo. Lazima chini kizuri. Kwisha macho. Ndio mshike nao. Piga Yesu makofi. Kama uko na fungu la 10 ndio nikubariki. Nifunge ibada.